Wanakufa mysteriously. Wangapi? Wanakufa wawili. Paka wewe ukaogopa. Yule mkubwa alianguka junction ya Machakos. Na kwenda kuangaliwa katika postmortem ikawa ni mshipa ulikatika. Akiwa kazini, hakugojeka. Hakugojeka? Hakugojeka. Hatu ikakatika? Mshipa ulikatika na ikakonfamua na daktari na mna hiyo. Wapiri, hakugojeka. Alisema anasikia kizunguzungu. Kupelekwa hapa St. Mruba hapa Lika. Mimi nilitiwa yeye akiwa maiti. Hata huyo wa Machakos nilitiwa yeye akiwa maiti. Mimi nilienda kushuhudia yeye akiwa ndani ya maiti. Ya moja. Auelewi what is that? Sababu yule alikuwa na suspectiwa nyumbani. Nilipoenda kuongeleza yeye alisema mimi sina uwezo ya kufuata yeye. Haumwezi? Simwezi. Sasa hata nilikuwa najipanga. Na nikajipanga nikakuja nyumbani. Nilikuwa nataka nikuje ni umalize. Nimalize. Unaona ile roho ya revenge? Hata nilikuwa nimepanga. Nilikuwa nimepanga risasi 24. Umminie. Nikuja nimalize. Na nikakuja nazo. Lakini sasa nilirudi nikajidrew hiyo. Tulipoomba. Mambo imeng'ara huko nyumbani. God can stop death. The devil comes to confuse and kill. But Jesus comes to give life and life in abundance.